MCA Yusuf ambao wametekwa nyara siku ya Ijumaa. Na hadi sasa hajulikani mahali aliko. Hajulikani kama yuko hai ama amekufa ama kwa njia yoyote, hatuna habari yote. Mtoto wetu leo yapita leo siku ya 4 kiongozi wetu. Na mpaka leo mpaka saa hii hakujulikani, hakuna fununu yoyote kabisa. Hajulikani kama yuko hai au kashakufa. Tuna machungu sana, hatuwezi kubali. Hatuwezi kubali kabisa kijana yetu akosekane hivyo hivyo kimchezo, hatuwezi. Tunatoa amri sisi kama wananchi, na wananchi ndio wakubwa wenu, manake sisi ndio tulioandika kazi. Tunasema huyo kiongozi aletwe haraka iwezekanavyo. Tunaomba watu ya DCI, polisi wafanye investigation, watafute hiyo mtu. Kama amefanya makosa aletwe kotini. Huwa kuna sheria, nchi yetu ya Kenya kuna sheria.